Aleluya. Aleluya. Kwenye hii nyumba lazima miujiza ifanyike siku ya leo. Na miujiza itafanyika sasa hivi na tunaamini itafanyika. Arise. Miujiza lazima itafanyika leo. Arise. Kama kawaida kwa kitamaduni ya kidua lazima tutumie anointing oil. Anointing oil unapata ikiwa mzuri manake inatusaidia pia kwa kufanya kazi yetu kwa rahisi. Anointing oil itakuwa inatusaidia kabisa. Tunaweka anointing oil. Tunaweka anointing oil. Tunapoendelea miujiza itafanyika. Arise. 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 Animalizia. Usinimalizia kwa sababu mimi nimefanya kazi mingi sana ungerudi ama? Hapa ndio mimi tunaponeanga. Hapa ndio mimi tunaponeanga.